Wakati mchakato wa kutafuta timu 16 za kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na timu nyingine 16 za kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ukiwa umekamilika na timu zote 32 kupatikana, kwa maana ya 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika na 16 za kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ya Tanzania imetuma ujumbe mmoja mzito sana kwa wapinzani wake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kushiriki. Nao ni upi? Ni ujumbe kwamba wao wakipata nafasi hawasamehi. Wao ni katili sana. Wakipata nafasi huwa wanazitumia kwa ukamilifu. Ni kwa sababu gani? Ndio timu pekee, ndio timu iliyokuwa kinara katika upachikaji mabao, kwa sababu katika mechi zote nne walizocheza, mbili za raundi ya awali waliocheza dhidi ya Vitalo ya Burundi na kisha mbili za raundi ya pili kwa ajili ya kufuzu kwenye hatua ya makundi, Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 17-0. Idadi hii ya mabao ikiwa yenyewe haijaruhusu bao lolote ndio kubwa zaidi kufungwa na timu zote 16 zilizofuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata ukilinganisha katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi hakuna inayoifikia Yanga kwa rekodi hii ya kuwa na mabao 17 ya kufunga halafu haijaruhusu bao. Sote tunakumbuka vizuri kwenye mabao haya mgawanyo wake ulikuwa dhidi ya Vitalo, Yanga ilishinda 10-0, kwa maana ya ushindi wa 4-0 mechi ya kwanza na mechi ya pili 6-0, jumla 10-0. Lakini dhidi ya CBE ya Ethiopia ndio walikutana nao katika raundi ya pili hivi karibuni, mechi ya kwanza kule Ethiopia Yanga ilishinda 1-0, mechi ya pili iliyochezwa kwenye uwanja wa New Aman Complex pale visiwani Zanzibar, Yanga ikashinda 6-0. Kwa hiyo jumla ikawa na mabao 7, na ndio maana jumla yake tunapata 17-0. Kwa idadi hii ya mabao na kutoruhusu bao, kama nilivyotoka kueleza awali, Yanga inashika nafasi ya kwanza miongoni mwa timu tishio zaidi kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kulinganisha timu 16 za kombe la shirikisho barani Afrika hakuna inayofikia Yanga kama nilivyotoka kueleza. Ya pili katika upachikaji mabao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na ambayo hata ukilinganisha kwenye michuano mingine ambayo ni ya kombe la shirikisho barani Afrika utaona kana kwamba wao ni miongoni mwa wale waliofunga mabao mengi. Hawa ni nani? Hawa ni Pyramids. Pyramids katika ligi ya mabingwa barani Afrika wao nao walicheza mechi 4. Mbili za nyumbani na ugenini katika raundi ya awali ambayo walicheza dhidi ya JKU ya Zanzibar, halafu wakacheza mechi nyingine mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya APR ya Burundi ya Rwanda, na mwisho wa siku wakacheza mechi 4 kabla ya kufuzu kwa hatua ya makundi, ambapo Pyramids kwa ujumla wamefunga mabao 13, wameruhusu mabao 3, na hivyo kuwa katika timu ya pili kati ya zile zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupachika mabao mengi zaidi. Ilipata vipi mabao haya? Ni kwa sababu dhidi ya JKU ya Zanzibar ilipata ushindi wa mabao 9-1, halafu dhidi ya APR katika mechi mbili nyumbani na ugenini ilipata ushindi wa mabao 4-2. Jumla yake ndipo unapata 13-3. Timu ya tatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika yenye mabao mengi kati ya zile zilizofuzu hatua ya makundi ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe haikuanzia hatua ya awali yenye mechi mbili kama ilivyokuwa kwa Yanga, kama ilivyokuwa kwa Pyramids, kwa sababu Esperance de Tunis kwa taratibu za CAF iliangukia miongoni mwa timu tano ambazo zenyewe zilianzia raundi ya pili moja kwa moja, hazikushiriki raundi ya awali ya mchujo, ambapo kwa mechi yao waliokutana nao katika raundi ya pili ni Dekedaha ya kule nchini Somalia, ambapo kwa jumla Esperance de Tunis wakashinda kwa mabao 12-1. Kwa hiyo unaweza kuona Esperance de Tunis 12-1, Pyramids 13-3, Yanga 17-0. Hizi ndizo timu tatu bora kwa kupachika mabao mengi kati ya zile 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msisitizo, kuna baadhi ya timu kama Al Ahly, mabingwa watetezi wa michuano hii, wao hawakucheza kuanzia raundi ya kwanza, raundi ile ya awali ya preliminary tunaita, kama ilivyokuwa kwa Esperance ambao nao pia hawakucheza raundi ya kwanza, walianzia raundi ya pili. Sasa baadhi ya timu wamefunga mabao kama hawa Esperance, mabao haya 12-1, lakini wao tofauti na Yanga, tofauti na Pyramids, kwa sababu walianzia raundi ya pili. Lakini kwenye kombe la shirikisho vinara ni nani? Namba moja kwenye kombe la shirikisho CAF Confederations Cup
kwenye upachikaji mabao miongoni mwa 16 zilizofuzu hatua ya makundi ni Black Bulls. Hii namba moja ni Black Bulls ya kule nchini Msumbiji. Yenyewe imepata kwa ujumla ushindi wake ni mabao 13 kwa 2. Ilikuwa vipi? Ni kwamba wao katika mechi yao ya kwanza, hawa Black Bulls ya kule nchini Msumbiji, walishinda mabao 11-0 dhidi ya timu inaitwa Arize Forte. Hizo zilikuwa ni mechi mbili za awali za mchujo. Halafu katika raundi ya pili walicheza hawa Black Bulls, walicheza dhidi ya AS Otoho, ambapo matokeo ya jumla yalikuwa 2-2 dhidi ya AS Otoho. Matokeo ya jumla 2-2, matokeo yake kwa kanuni za CAF, faida ya bao la ugenini ikaivusha Black Bulls. Kwa hiyo kwa ujumla ndipo wakafunga mabao haya 13-2. Wao ni namba moja kwa mabao mengi kati ya zile zilizofuzwa tu ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, bila kujali kwamba nyingine zilicheza mechi moja tu. Raundi moja yenye mechi mbili, raundi ya pili. Kama ilivyokuwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye kombe la shirikisho kuna timu 12 hazikucheza raundi ile ya awali, mechi mbili za awali. Badala yake zilianzia raundi ya pili na zikacheza mechi mbili, na zilizofuzu zikaenda kwenye hatua ya makundi, ikiwamo kwa mfano Wekundu wa Msimbazi Simba, wao walicheza mechi za raundi moja tu, raundi ya pili walizocheza dhidi ya Al Ahli Tripoli na kushinda kwa jumla mabao 3-1. Nimetoa tu mfano. Ya pili kwa kupachika mabao mengi baada Black Bull ya baada Black Bulls ya Msumbiji ni Stellenbosch. Stellenbosch hii ni timu kutoka Afrika Kusini. Katika raundi ya awali walicheza dhidi ya Nsingizini na kushinda kwa jumla ya mabao 8-0 dhidi ya Nsingizini. Katika raundi ya pili, mechi mbili za raundi ya pili nyumbani na ugenini, wakakutana na AS Vita ya Kongo. AS Vita, ambapo kwa jumla mechi nyumbani na ugenini Stellenbosch wakashinda 3-1. Ndipo unapoona Stellenbosch wao matokeo ya mechi zote nne walizocheza na hatimaye kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho, walishinda mabao 11-1. Timu ya tatu na ya nne zipo mbili. Yes, timu zinazoshika nafasi ya tatu zipo mbili. Ambazo ni nini? Kuna RS Berkane ya Morocco, yenyewe imeshinda 7-0. Yes, 7-0. Ikiwa imecheza mechi moja tu, kwa sababu yaani ni mechi za raundi moja tu, mechi mbili dhidi ya klabu ya Dadje. Yes, imecheza dhidi ya Dadje na kushinda 7-0. Wao hawakuanzia raundi za awali. Wao kama ilivyo Simba na timu nyingine kwa jumla, timu 12 hazikuanzia raundi ya awali, bali zilianzia raundi ya pili, ambapo mshindi wa jumla anakwenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kwa hiyo walifunga mabao 7 katika mechi zao mbili na kuwa miongoni mwa klabu zilizofunga mabao mengi katika kombe la shirikisho kati ya zile zilizofuzwa hatua ya makundi. Nyingine mbali na RS Berkane ni Jaraf ni ya Senegal. Hii Jaraf yenyewe pia matokeo yake kwa ujumla ni 7-0 kama ilivyo kwa RS Berkane, lakini yenyewe ilianzia hatua ya awali na kisha kucheza mechi nyingine mbili za raundi ya pili kabla ya kufuzu kwa hatua ya makundi. Mechi za awali ilicheza dhidi ya East and Lion na kushinda 4-0 katika mechi mbili za awali. Halafu katika mechi za raundi ya pili ikacheza tena dhidi ya RC Abidjan na kushinda mabao 3-0 katika mechi zote mbili. Kwa ujumla nayo ikawa na 7-0 kama ilivyo kwa RS Berkane. Sasa utaona kwenye timu za kombe la shirikisho vinara wao kwa mabao, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi vinara wao kwa mabao katika kuelekea hatua ya makundi, hakuna anayefikia idadi ya Yanga ya mabao 17-0. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba Yanga iko tayari. Yanga ikipata nafasi inafunga mabao mengi. Yanga inatuma ujumbe kwa wapinzani wake kwenye hatua ya makundi kwamba wao wako ngangari kwa kiasi gani katika upachikaji mabao na katika kuzuia, kwa sababu wamefunga mabao 17, hawajaruhusu bao. Faida yake ni kwamba baadhi ya wapinzani watakutana nao wanaweza kaathirika kisaikolojia. Wakicheza na Yanga itabidi wawe na mkakati maalum kuhakikisha lango lao linakuwa salama, vinginevyo wanaweza kadhurika kwa vipigo hivi. Mwingine anaweza kusema hatua za awali wapinzani huwa ni wepesi wepesi. Swali, kama ni wepesi, mbona wengine hawajafunga idadi kubwa ya mabao kama Yanga na kisha kutoruhusu bao? Labda wengine watasema bonuses
zinazotoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kwa klabu zinazowakilisha nchi kimataifa. Hapa tunazungumzia Simba na Yanga katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika na Kombe la Shirikisho. Inafahamika wazi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni amekuwa akiunga mkono vijana wake kwenye michezo hususan mpira wa miguu kama ilivyo kwa Simba na Yanga zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Timu inaposhinda basi kila bao anawapa shilingi milioni 5 kama bonus, kama hamasa kwao. Matokeo yake ni nini? Timu kama Yanga kila inapopata nafasi katika baadhi ya mechi imeonekana ikifunga inachukua mpira kuwaisha kati ili wapate fursa ya kwenda kufunga tena. Kwa kiasi kikubwa hamasa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pengine tunaweza kusema imechangia pia kwa Yanga kufunga mabao mengi ya idadi hii, bila kusahau kwamba wana kikosi imara, wana mwalimu imara Miguel Gamondi anayejua namna gani ya kuziendea mechi. Pale inapobidi wapambane, waache umiliki wa mpira ili washinde, wanafanya hivyo, lakini kila fursa inayopatikana kutumiwa vyema na hatimaye kuwapatia ushindi. Je, makali haya ya Yanga yatajitokeza tena katika hatua ya makundi na hatua zinazofuata Ligi ya Mabingwa Barani Afrika? Hilo ni swala la kusubiri, lakini Yanga wamefikisha ujumbe mzito. Yanga wameshtua wengi na bila shaka wapinzani wao watapaswa kufanya kazi ya ziada kustahimili pressure, nguvu ya Yanga katika upachikaji mabao kupitia kwa wachezaji wake nyota kama Stefan Azizki, Kletus Chota Chama, Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda, Mudathi Yaya Bass, Maxim Pia Zengeli, Peodo Pacome Zouzoua na wengineo. Ee mtazamaji wa Baduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.